we niko fit. Alafu? He, upe, rana aki kumikuwa na maswara. Kiaje, maswara kiaje. He, ikazi ya kwambo mnale makweni wa mutaki. Sisi. Ay, yeah, hizo maswara zenu na mkata hata wa mkukuju huku wa mkuku. Mnatoka tu kwenye, mnatoka mkukuja mkukulia kazi. Mnatuletea tu maswara. Kwa unajua aja walali kwenye. Hiyo ni mswari, hiyo alali kwa hiyo ni mswara yae nilikuwa Wewe unajua aje? Mkwanza tuachane hiyo na hiyo maneno kwanza. Kono mdaku kidogo anapara ukwambie, sijui kumesikia. Umeanze hiyo maneno kwa hiyo nyumba yetu. Leta, nimekuzoea kusikiliza, leta. Usiongee vibaya na nataka kutoka. Sawa, imeisha basi, leta basi. Manager wetu. Huyu manager huyu. Huyo tu mmoja huyo wetu. Huyu mgeni mwenye ameleta. Huyo mgeni huyo tu. Hey, yomtu si anakula. Ushisikia kukula wewe? Na? Na anakula hata kuliko mwenye nyumba. What? Bro, what are you talking about? Kipita hivi msichana. Leta chai. Kidogo kidogo msichana. Leta matumbo fry. Leta chapati, leta nini. Anakula kuliko hata mwenye nyumba. Huyu manager mwenye unasema huyu. Ananuka mdomo. Mdomo tena? Sasa unaniangalia aje kama fundi wa sana ni ukweli. Fundi wa sana na msafu. Kuna siku aliniita niende nioshe choo. Kusonga karibu na yeye hivi. Nilikimbia. Na pengine unajua kuna customer aliniambia huyo manager wetu aiki ananuka mdomo. Lakini blood of Jesus. Blood of Jesus. Mwenye hoteli ako na pesa. Huyu jamaa ana pesa. Hii tumbo yenye ako nayo. Hii ni minyoo. Minyoo. Ana pesa. Ukisikika msabi. Ai, watu wenye wako na pesa hawakuli. Hawakuli. Lazima tulikane leo. Leo lazima niwe wapi? Si anakuja. Eh? Ai, ngoja. Ai, tuone. Leo ndio utaniamini mimi ni nani. Wewe kuamini. Wewe ni yule mzee, lazima tu tumpashe. Kulia. Lakini huko nimeosha kumengara. Wewe jamaa sikuja. Mimi nataka mambo yote jamaa. Nataka tumpashe vizuri. Leo nampasha. Niko na wewe baba. Lazima nimweke moto hata. Eh? Ah. Mimi ndo napashwa. Mimi ndo napashwa ama nani? Nani anaongelelewa hapa kwa hivi? Hii kwanza hii kamkuji. Anaongelelewa hapa aswa. Nimejaribu kusimama pale nisikize hii mjadala hii mnaongea hapa kama wanasiasa au sijui nakula, sijui anakula kuliko mwenye hoteli. Sasa nyinyi mko mnaambia msome, amko mnataka kusoma. Now you guys are so busy here. Doing nothing. Yomano wao unazunguka hapa na mop kuna tre. Na mkiambiwa so many amsiki. Ndio mnakuja hapa mmekuwa mna ratili ya kupima ibla watu wanakula. Sasa nani huyo ananuka mdomo? Huyu amesema ni wewe. Hapana unaniekelea wewe ndio unasema kweli mimi sasa. Huyu mbache si amekuja? Wewe ndio umesema unataka umbache. Nani ndiye amjanijibu swali yangu? Nani ananuka mdomo? Hiyo ndio swali, hiyo ndio chanzo kuu. Wewe amesema wewe. Ni wewe umesema ni yeye. Acha you guys, unajua we at with my age, we want a cars. Kwanza amesema uko na my age. Imagine amesema huyu. Yaani sema ukweli aje kunitamanishia. You guys mlikuwa na alliance tu sahi. Nina kuelezea ukweli. Hakuna ukweli kwa hapo. Talking nonsensical stuff here. With the way na mnakula kuliko mwenye hoteli. You guys should be serious na kazi. Na ndio maana hii hoteli inafilisika. Na ndio maana nimeletwa hapa. It is my duty. I have to eat. You serious? Wewe ndio umeze muda msimamizi mbele ya kasi. Unanuka mdomo. Kati, na uko na minyoo sijui unanuka mdomo. Amesema atakupeleka kwa dentist au kwa. Come on now, doll. Come on, man. I need to call new recruits. I need to call for an interview. I cannot work with such people. I can't work with caliber people like you. Giving mumbo jumbo statements here. Na hazina maana. Si mimi lakini. Si mimi. Ni wewe. Hiyo mchele hapo tacho. Hei ndio uko na hiyo mchele. Fanya hivi. You guys follow me to my office. Right now. Mi nawaambia. I'm calling for new staff recruitment. We cannot work with such people. Mnafikiria tuko huku mchezo? Ama mnafikiria tumekuja kutafuta kura hapa kama wanasiasa? Ni sawa.
Follow me to my nani ya kwanza nimesikia ukisema utanionyesha mbele ya custom. Huyu ndio maana huyu ndio amesema si mimi. Wewe umesikika. And you are laughing. So it is a laughing matter. Unaona uko na mchezo huyu ndio amesema aje huko. So it is a laughing matter. Follow me to my office. Mnaweza anza kuwaambia waweke lunch nyumbani kwa sababu you guys are not eating here lunch. Kama yuko na namba ambia watu wa nyumbani wakuwekee lunch because you are coming for lunch. Follow me to my office.